Thank you.
Goba, man. Kushika kusema jaribu bali. Yeah. Jaribu bali. Jaribu my friend. Waje. Waje niko fit. Eh. Kabisa. Wote nakaa. Ngore imetokea. Watu wamekaa. Watu wamekaa na wengine watakuwa kare na ovyo. Vipi sana? Nashindana. Zi. Ni sherehe. Kwa kuna mabike tu kwa kwa hata ukitaka unatokea waje kazi ya mse. Iko waterfront. Current. Mali yote nikitoka hata mimi siulizwi na. Utaulizwa. Kuna mambo na ticket sijui. Tiko. How much? Kuliko na za punch kwa sasa hivi ni sawa. Ni sawa. Ngine noma sema ngine kwa punch. Sasa niko na yangu. Mike yangu imeharibika jana na anda kufika. Wala. Mimi ni sasa basi utoke tu lakini. Niko shughuli. Mimi hata sijajua sawa. Pera ya basi tiketi yako. Uko shabai. Adi ya aswa tiketi tuko nao. Wamekuwa kitembe hapa ndani wamekuwa kini. Au umeingia panga huko Westland? Yeah, walianzia Westland. Hapa tu amekuja picha. Amekuja miaka mbili kifest. Yeah. Itu ndo imeniblanda mbaya. Unatokea, mi hata last year nilitokea na bike yangu ilikuwa imeharibika. Alaa. Yeah. Iwezi kupata mzaa. Tunakuja every year. Eh, inakuanga every year. Na ulika Ubuntu? Ah? Ubuntu. Ah. Yeah, sasa unya organize ndio organize Ubuntu bwana. Au ile ajana. Yeah. Yeah, lazima nitokee hiyo. Bali. Okay, ni chukua tiketi yake. Race against the clock.